na, hiringin cinta, hiringin cinta la Yesus. Basi mpenzi mtazamaji wa Matalo TV, mara tena tumerejelea mitamboni. Ni matumaini yangu ya kwamba umheli wa afya, Mungu amekulinda vizuri na unaendelea vizuri na maisha haya. Basi anayekaribisha tena katika mitambo ya Matalo TV si mwingine ila ni Askofu Mathenge, anayehudumu chini ya kanisa la Jesus Fountain of Life Church International upande wa Kasalani, Nairobi. Basi kama ilivyo desturi yangu, tunapoingia katika mafundisho usiwe mchoyo, waalike marafiki, majirani, waalike ndugu zako, dada zako, kaka zako, wale waambie jameni tumerejelea mitamboni, mahali ambapo unalishwa na unashiba vizuri, mahali ambapo chakula kimeandalika vizuri na ya koni kupakuliwa na kuendelea kushiriki kile chakula. Basi pamoja na hayo, kumbuka mambo ambayo tunaongea sana katika vipindi ambavyo vipo na vile ambavyo tafuata ni jinsi ya kumkuza mwana wa kiume. Basi walio mbali na karibu, jamii inaendelea kusema mlango uko wazi, ninyi ambao mko katika nchi yetu ya Kenya ile, walio katika nchi za Afrika Mashariki, walio katika nchi za mbali ngambo kule, basi wote mekaribishwa, usibishe hodi, mlango uko wazi, jitayarishe tu, jiandae kwa mwankuli ya masaa na wakati huu. Basi kabla pengine sijaingia kati kuleta mafundisho ya siku, nataka tupate kipande kidogo cha wimbo ili uweze kujiandaa, wale ambao mnaandika kwa kalamu na karatasi ama kitabu, na wale ambao mnajitayarisha mwache shughuli zingine, ili tuweze kuandamana kwa pamoja, mpate muda wa kufanya mambo yale, ili tuingie hapo darasani jameni, kusiwe na mtu ambaye atalete hali ya kutatanisha, hali ambayo haieleweki. Tuwe wote ambao tutaingia katika ile darasa tuko tayari sana katika kupokea mafundisho ya siku. Na basi twende upande ule mwingine wa studio, tuweze kupewa kipao ama tuweze kupewa kifungu kidogo cha wimbo, kisha baadaye tuweze kurejelea. Karibu katika wimbo ambao unaingia mitamboni kwa njia taratibu kama hii. Heri wokovu, heri wokovu, heri wokovu wa Yesu. Asante sana Mtume Alexander Jonde kwa wimbo mtamu ule.
Basi ni matarajio yangu ya kwamba sasa uko tayari na uko sasa umejiandaa vizuri ili tuweze kushiriki mafundisho ya siku. Kumbuka tumeendelea kumuongea mwanaume kwa njia ama kwa zile nguzo sita ambazo nazitaja kila siku ili tupate kuzipata vizuri na kuzielewa zile nguzo sita ambazo zimemuumba mwanaume yule. Basi ya kwanza ni AT, he is a leader. Ya pili, he is a provider. Ya tatu, a protector. Ya nne, he must be hardworking. Ya tano, he is a counselor. Na ya sita, he is a priest in his own capacity. Mambo yale tumeendelea kuyachambua na najua ya kwamba wale ambao wamefuatilia vipindi hizi wamejifundisha mengi yaliyo ya faida. Basi sasa tumefika kiwango kile ambacho tunamwangalia mwanaume kama mshauri, as a counselor. Na hapo ndipo sasa tupo. Na jana najua tuligia katika mafundisho na tukapata mwelekeo na mwongozo mzuri kupitia neno la Bwana ambalo tulilipata katika kitabu cha Methali 4. Basi kuanzia aya ya kwanza pale ama mstari wa kwanza pale na tukashuka hadi pale 12. Na basi sababu hakukosi mgeni ambaye anatutembelea kila siku, basi nataka niweze kurudia mstari wa 12. Ukipata nafasi kwa wakati wako, enda isome ile Methali, Proverbs chapter number 4 verses 1 to 12. Hapo ndio tulichambua jana na sasa hivi tutaendelea kushuka chini ili tuweze kusikia mausia ama ushauri aliyotoa baba kwa mtoto wake. Na vivyo hivyo, kabla sijaingia kati kufundisha, nataka nikumbushane mambo haya. Eti uhusia ama ushauri, basi alianza nao mtoto pale mwanzoni baada ya kuzaliwa na kulelewa. Alianza na ushauri toka pale kulelewa kule, na basi akakuzwa katika ule ushauri. Na nikayasema maneno haya jana ya kwamba sababu ya kukosa ushauri siku ya leo, heshima imevunjwa, heshima haimo tena. Wengi wawe viongozi, wawe watu kawaida, wamekosa heshima, na wakati heshima imekosa, hata nidhamu haimo tena. Na kwa hivyo, kabla hata mwalimu hajapelekewa mtoto, yafaa kila mmoja wetu apate kujua mwalimu wa kwanza ni mzazi. Mwalimu na mshauri wa kwanza ni mzazi. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Na nikasema, jameni, ushauri hatuweki katika akili zetu. Ushauri unafichwa katika moyo. Na basi katika moyo wa mwanadamu ndipo mahali ambapo kunafichwa either mambo mazuri ama mambo mabaya. Na hata ukijificha kwa njia gani, basi tutakujua tu kama ndani yako ushauri mzuri haumo. Kile ambacho kiko moyoni mwako kitajulikana. Utakiongea, tabia zako tutaziona. Na kwa hivyo tukashukua muda tosha ili tuweze kujielimisha na kuelewa, tujipatie ufahamu jinsi ambavyo ushauri unatakiwa upokelewe na jinsi ambavyo unatakiwa utumikishwe katika maisha ya kila moja wetu. Na basi nikasema jana pamoja na yale, yeti mafundisho haya si tu kwa vijana, ni kwa wote, vijana kwa wasichana, na hata wale ambao hawakupata wazazi wa kuwakuza katika ushauri. Na basi sasa nataka niguze tu kidogo mstari wa 12 mahali ambapo tulikoma ili tuweze kuendelea kutoka hapo na kusonga mbele. Tukasema namna gani? Maandiko yasema vizuri hapa, uendapo hatua zako hazita dhikika, wala ukipiga mbio hautajikwaa. Narudia tena, uendapo hatua zako hazita dhikika, wala ukipiga mbio hautajikwaa. Basi tukasema maneno haya, wakati ambapo umejipatia hekima, sababu ushauri unamletea maana hekima, ushauri unamletea maana ufahamu. Basi utakapomkubatia hekima, basi hata uondoke
utokapo, jameni, mahali hatua zako zitakuwa zimetegemezwa, hatua zako hazitakuwa telesi. Basi utakapo shika jia fulani, utaitembea ile jia na kuimalizia vizuri. Utakapo anza jambo, utalianza na kuimalizia vizuri. Kwa hivyo, wakati ambapo inasemekana eti hatua zako hazitadhikika, inamaanisha hatua zako hazitasogeshwa, hatua zako hazitateleza, zitakuwa zimedhibitika. Na hivyo ni kumaanisha chochote ufanyacho jameni hakitakuondolea, hakitakuondoka ama hakitakuletea aibu. Kile ambacho unakianza, unaanza kwa njia taratibu na unamalizia kwa njia iliyo sawa. Na tukasikia hata ukipiga mbiu jameni hautajikwaa. Kumbe hekima atakushirikisha mambo mazuri na atakusimamisha vizuri, na utaweza kujisetiti na hali na mambo yote inayompata mwanadamu kawaida. Basi siku jema ya leo nataka tushiriki mstari wa 13 mahali ambapo maandiko yasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Basi nasikia hapa mshauri anasema mkamate sana elimu. In other word, mafundisho ama ushauri ambao na utoa baba kwa mtoto sio kitu ya kuachilia ovyo ovyo, ni kitu natakiwa ukamate kwa nguvu, ushike kwa nguvu. Sababu mengi yatakuja ambayo nataka kuleta hasara ama kukunyaganya ama kuharibu kile kizuri ambacho umepewa na babako. Kwa hivyo lazima ushike vizuri, usiachilie, sababu unapoachilia utakamata kingine, na ukikamata kingine ambacho si ushauri wa baba kitakuangamiza, kitakuletea madhara mengi. Na niposa hapo nasikia umkamate vizuri. Nataka nitoe mfano huu. Kile ambacho umekamata kwa mikono yako inamaanisha hauna nafasi ingine ya kingine, na hapo ndipo ushauri unapoleta hekima. Ukimkamata hekima, hauna haja na mengine. Umeweza kupata na kujipokeza kile ambacho ni cha dhamana. Kwa hivyo ndio naambiwa umkamate na usimwache elimu aende. Kwa hivyo mafundisho yale usiaache ya kuondoke. Uwe kijana, mtoto, kijana, kijana mkubwa, uwe mzee wa makamu, uwe mzee aliyezeeka kikongwe, usikubali elimu zile, elimu ambayo umepewa na babako, ushauri ule usiuache ukuondoke. Na inamalizia kwa kusema mshike maana yeye ni uzima. Basi inasemekana vizuri hapa katika ushauri, utakapojua maana ya ushauri utajua kweli umejipokeza, umekilimiwa katika maisha yako uzima. Kumbe ushauri jameni unakuondolea kifo. Kumbe ushauri unakuondolea kupungukiwa na miaka na siku zako za kuishi. Unakupatia uzima, unaishi maisha marefu. Na kwa hivyo tuko mitamboni tukimnena mwanaume kama mshauri, na maneno haya ndio anatakiwa awe nayo katika moyo na kinywa chake baba yoyote, ili endelee kumwambia mwanawe usimwache huyu elimu ama mashauri haya, usiaache ya kuondoke. Mkamate vizuri, kamata mafundisho ya mzazi wako vizuri, na uachane na mengineo yale ya kule nje, sababu yana hasara, hayana faida yale. Na basi napokoma kidogo niweze kumeza tone la maji, nataka ni peleke upande ule mwingine wa studio ili uweze kupata wimbo unaoingia mitamboni kwa njia taratibu kama hii. Sema, heri uzima, heri uzima wa Yesu. Heri uzima wa Yesu.
heri upendo wa Yesu. Basi ni matumaini yangu ya kwamba umeendelea kuburudishwa vizuri na nyimbo hizi ambazo zipokea katika mitambo ya Matalo TV. Basi kumbuka usiwe mchoyo. Jameni, mafundisho haya tunasema kila wakati, hauyapati kwingineko kule. Ni mitambo, ni Matalo TV, mahali ambapo napokezwa mafundisho kama haya, ushauri kama huu nao kujenga na kukudhibitisha vizuri ili ukaishi maisha ambayo utayatamani mwenyewe na wengine watayatamani. Basi endelea kualika, endelea kulike kwa Kiingereza, you continue liking and sharing. Na hata kama una vikundi ya WhatsApp, endelea kugawa ile link. Na pia kwa wale ambao hamuingii katika Facebook, basi unaweza kunifuata katika YouTube. Mambo haya unatakiwa uweze kuyafahamu vizuri, sababu maisha ni safari jameni, na maisha hayana mchezo. Maisha usipoyaelewa vizuri yatakukanganya, yatakucheza vibaya. Na ndiposa unaona sitaki nikupeleke mbio, nataka tuandamane hatua kwa hatua ili ujipokeze kile ambacho huna na kile ambacho ukupokezwa. Na nikasema siku jana ya kwamba kuna wale walikuwa nateta, mimi sikupata baba wa kunilea kunikuza, na wengine wanateta, mimi sikupata mshauri. Jameni, Mungu naye ni ajabu, na njia zake ni za ajabu ajabu hizi. Sasa amekuleta katika mtambo huu wa Matalo TV ili uweze kulelewa na kukuzwa kwa kile ambacho hukupata. Unaweza kusema mimi ni yatima, sina baba, sina mama. Basi jameni, Mungu ameitoa sauti hii ukapate kukuzwa katika sehemu ambayo umepungukiwa, ukajipatia kile ambacho hauna. Kwa hivyo hauna haja kuendelea kuteta, endelea kumshukuru Mungu sababu nafasi imepatikana ili ukuzwe mahali ambapo hukuweza kukuzwa na mamao ama babako ule. Basi tusonge mstari ambao unafuata sasa, mstari wa 14 wa Methali 4. Maandiko yasema namna gani? Maandiko yasema hivi: usiingie katika njia za waovu, wala usitembee katika njia za wabaya. Mambo haya ni ya kutisha mno. Kumbe watoto wanaweza kuchagua ama kufanya uamuzi waingie katika njia za waovu. Jameni, hapa nataka niseme maneno haya. Duniani hapa tuna watu ambao ni wa aina mbili. Kuna wazuri wale walio duniani na kuna wabaya wale walio duniani. Na hatuna uamuzi, hatuna chaguo sisi, hatuna uamuzi sisi. Tutakubali tu vile ambavyo Mungu alikubali dunia iendelee. Kuna wazuri wa dunia na kuna wabaya pia wa dunia ile. Na sasa baba anaambia mtoto wake, sababu mtoto hajaishi maisha haya, hayaelewi maisha yale, ila baba ameona mengi, kuishi kwingi kuona mengi. Na basi baba anamwambia mtoto wake, hata kama nimekupatia ushauri, pia ulazima ujue mambo haya. Hata we mwenyewe unaweza kukata kauli yako mwenyewe na useme nitatembelea njia ambayo mimi mwenyewe nitapendezwa. Basi baba akamwambia, uchunge sana, usiingie katika njia ya waovu. Kwa nini baba alimwambia mtoto wake asiingie katika njia ya waovu? Ni sababu mwisho wa maovu kuna kuhukumiwa, mwisho wa maovu kuna hasara, mwisho wa maovu kuna kifo. Ukiingia katika njia ya waovu hautaona amani. Ukiingia katika njia za waovu utaendelea kuharibiwa na kuharibika. Ukiingia katika njia za waovu watakufundisha kunywa madawa, watakufundisha kuvuta bangi, watakufundisha kulewa, watakufundisha kukosa heshima na wazazi wako, watakufundisha kumchukia Mungu. Akaambiwa
mtoto wewe, usiingie katika njia za waovu wale, watakuvundisha uovu. Jameni, kama huna uzuri una uovu, na mambo ya uovu yanajulikana, yanaletea watu hali ya kuoza, hali ya kifo. Uovu hautamaniki jameni, uovu kimbie, uovu uondoke haraka, uondoke mbio wewe. Basi sikia vizuri, baba akatoa ushauri kwa mtoto wake sababu hajui maisha haya. Na sasa nataka ninene na watoto, kuna wale ambao wameingia shule shule za upili, kuna wale wameingia shule za primary, na wengine wameenda vyuo vikuu. Sikieni vizuri, maisha haya si mchezo. Unaweza kuandaliwa na mzazi wako kabla hujajiunga na shule na ukawa mtoto mzuri, ila kule shule utapatana na watoto wabaya, na ukichagua kuingia njia zao waovu wale, utapotoka, utapotea. Unaweza kuingia shule ya upili ujipate katika shule ya msingi, uliendelea vizuri na ukawa mtoto mtiifu, mtoto ambaye ana ushauri wa baba, ana ushauri wa mama. Lakini unapoendelea kukua katika kuongezeka katika miaka, unakuta wewe mwenyewe unatamani naye kufanya uamuzi wako mwenyewe. Nataka nikwambie, kabla hujafanya uamuzi wa upumbavu, baba akaingia akasema usiingie njia za waovu. Hata ukiwa primary usiingie njia za waovu, shule za msingi zile usiingie njia za waovu. Ukifika shule ya upili usiingie basi na hata wewe njia za waovu. Ukiingia chuo kikuu usiingie njia za waovu, utapotoka, utaondokwa na hekima, maarifa itakuondoka, ufahamu utakuondoka, utakuwa mjinga aliyeelimika wewe. Sikia vizuri, narudia maneno haya, utakuwa mjinga aliyeelimika. Sababu gani? Uovu hauongezi hekima, unapunguza hekima. Uovu hauongezi ufahamu, unapunguza ufahamu. Kwa hivyo unashauriwa sasa uweze kuondoka njia za waovu ili ukaishi maisha. Kumbuka, elimu na ushauri unakuletea uzima, ila mambo mengine yoyote yale yanaleta uharibifu. Basi nataka nikome kidogo, unapomwalika jirani, unapoandaa watoto pia walete katika runinga ile mahali unalitazama, nao pia waweze kupokea kile ambacho unapokea. Waambie ndugu zako, kaka zako, tuko mitamboni. Kumbuka Matalo TV ndio tu mahali ambapo unapokea ushauri ambao hauna mwingine unaofananishwa na ule. Basi mahali hapa ni pekee na ni mahali ambapo unastahili uwe. Usingatuke mitamboni, tunaingia upande ule mwingine wa studio niweze kuletea wimbo mwingine wimbo ule ambao umekuwa katika mitambo uendeleshwe kidogo, kisha baadaye niweze kurejelea. Continue liking and sharing, na wale kama mko na WhatsApp groups, endelea kushare hiyo link ili wengi wapate faida hii, na Mungu atakubariki sana. Heri ya mani ya Yesu.
Basi ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea kufarijiwa vizuri na pia unaendelea kuburudishwa kwa nyimbo tamu hizi. Asante sana mtume Alexander Jonde kwa nyimbo tamu zile. Basi naamini ya kwamba hujakuwa mchoyo. Naamini umeendelea kugawa na wengi. Na pia naamini ya kwamba unaandika mahali kile ambacho unafundishwa, sababu ni msaada wa kesho na kesho kutwa na siku ambazo zaja. Basi tuendelee mbele kidogo. Akamshauri mtoto wake baba, akamwambia maneno haya, mstari wa 14 wa Mithali 4. Akamwambia mtoto wake, wala usitembee katika njia za wabaya. Mimi nimeshaona mengi jameni, na mambo mengi nimekumbana nayo. Unapata mtu aliyekuwa mzuri sana ameshikamana na rafiki mbaya, na baada ya muda kidogo yule aliyekuwa mzuri tabia zake zinaanza kubadilika, mienendo yake inaendelea kubadilika, maongezi yake yanabadilika, mambo na maisha yake inaendelea kubadilika. Kama alikuwa mtoto mwelefu shuleni, anaanza sasa kuonekana amelegea katika hali ya masomo. Sababu gani? Alishikana na mtu mbaya asiyejadi. Nimeona wengine, mtoto alikuwa mtiifu sana kwa wazazi wake, baada ya kushikana na kutembelea njia ya wabaya anafundishwa kutotii, sababu mtu mbaya hatii. Mtu mbaya anavunja sheria. Mtu mbaya hasikii chochote, anajitembeza katika njia zake. Sasa sikia vizuri. Mzazi mzuri akamshauri mtoto wake, akamwambia namna gani? Akamwambia, wala usitembee katika njia ya wabaya. Nataka niseme msichana, wewe unaweza kuwa umelelewa kanisani, ila utakapochangamana na wasichana wabaya utapashikwa mimba, na wao wamezoea, wamepashikwa, wanatoa mimba zile, na wewe utapashikwa mimba na sababu haujui mabaya yale. Utazaa na utakosa muda wa kusoma. Hutaweza kuwa mzazi na mara uwe mwanafunzi. Sikia, hatari zimo. Ukisikia mzazi anasema usitembelee njia za wabaya wale, ni sababu kuna mabaya atakupata. Nimepata pia hata wamama walioleka, jameni, anashikamana na mama ambaye ni kilukajia. Basi yule mama anavunja doa yake sababu ya mtu mbaya aliyeshikamana naye. Nimeona wababa wazuri, waume wa watu wazuri, wakishikana na watu wabaya wanaharibu na hata doa zao, wanaharibu familia zao, wanaharibu na hata maisha mazuri waliokuwa nayo. Nataka niwaambie, hauwezi kutembea njia ya wabaya ukaponye kile ulicho nacho, utakiharibu. Ukitembea njia ya wabaya hauponyi na hata familia yako, utaiharibu. Nimeona watu ambao hawajui kutindika pombe, waliposhikamana na marafiki ambao wanazoea yale, wakawa ni walevi wa kupindukia. Wewe nakuomba sana uepuke njia za wabaya wale, uepuke tabia zao, uepuke mambo yao, sababu hayaponyi, yanaua. Hayaleti faida, yanaleta hasara. Hayaleti pamoja, yanatawanya. Hayaleti amani, yanaleta furugu. Watu wabaya tunao kila wakati, hata nyakati hizi ninazoongea. Basi wabaya wananitegea na wazuri wananitegea. Na sasa sikia, ukitembea njia ya wabaya, hata kama hujui kutusi, utatusiana. Mambo mengi itakuendea mlama, na mwenyewe utakuja kujuta. Sasa kabla hujajuta, ndiposa umeletewa runinga ya Matalo TV mahali ulipo, ili uweze kusikia ushauri huu. Usikie sasa vile ambavyo maisha yanatakiwa uyaishi, ili uone faida katika maisha haya, sababu kama huta
utafundishwa na kupewa ushauri, hasara utaipata upende usipende. Na basi nataka unapoendelea kuwakaribisha wengi, niendelee kusema jameni, kwa wale ambao sasa ndio unaingia mitamboni, jameni mlango uko wazi, usibishe, kuja na sahani tayari kupakuliwa chakula hiki. Kumbuka ni hapa tu Matalo TV, mahali ambapo unapewa ushauri, na ushauri wa kujenga si wa kubomoa, ushauri wa kudhibitisha si wa kuondolea watu maisha mazuri. Nataka nikwambie upende Matalo TV, usingatuke na walike wengi ili waendelee kulishwa jinsi ambavyo unalishwa. Najua sasa umejipatia hekima na umejipatia ufahamu, na kwa hivyo kilemba cha neema kiko juu ya kichwa chako sasa, na utaishi maisha marefu. Basi tulejelee upande ule mwingine wa studio, tuendeleshwe na wimbo ambao umekuwa mitamboni, kisha baada ya muda kidogo niweze kurejea nikuletee habari jema hizi ambazo ni za faida kuu katika maisha ya kila mmoja wetu. Basi ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea kuburudishwa vizuri na nyimbo hizi tamu tunazozipokea kutoka kwa mtume Alexander Jonde. Basi kama vile ambavyo nimeendelea kusema, tunamuongelea mwanaume ama tunamuongea mwanaume kama mshauri. Mwanaume yoyote ambaye ananisikiliza popote ulipo, kumbuka Mungu alikuumba na akaweka sehemu ama nguzo ya ushauri ndani yako. Usiulize washauri wako wapi, inafaa ufundishwe na ujue ya kwamba Mungu aliweka hiyo nguzo ndani yako ukawa mshauri, sababu hauwezi kuwa kiongozi ambaye hawezi kushauri, hauwezi kuwa kiongozi ambaye hawezi kuelekeza na kurekebisha watu. Sikia vizuri, na hapo sababu Mungu alikuumba kama kiongozi, aliweka nguzo lile ndani yako. Ni vile tu haukupata mtu wa kukukuza na kukuelekeza na kupatia ufahamu ule ili hekima ikuandame. Basi sikia, naishuka mstari wa 15, mahali ambapo sasa baba akatoa ushauri huu kwa mtoto, akamwambia hivi: jiepushe nayo, usipite karibu nayo. Akaambia mtoto wake, njia ya waovu usikaribie ile njia ya waovu. Aha, anaambiwa jiepushe nayo, ujiepushe sana na njia ya waovu, sababu ni kama mtego utakunasa. Ukikaribia mtego utakunasa, lakini ukijiepusha na mtego hauwezi kunasa. Na basi vivyo ndivyo zilivyo njia za waovu, ukizikaribia zitakunasa. Na niposa baba namwambia mtoto jiepushe nayo, na akaambiwa na baba usipite karibu. Na watoto na wote ambao mnanitazama, ukiona mtu muovu pita mbali na yeye, usimkaribie. Usiseme wewe unaweza mambo yote, hauwezi yote, yaweza ya kwako. Wachana na ya wengine.
Usiseme mimi ni rafiki wa kila moja. Hawezi kuwa rafiki wa kila moja. Chagua marafiki wako vizuri. Kuna mtu naweza kuleta katika maisha yako, mbasi yule mtu akuletee nuksi, yule mtu akuletee shida, yule mtu akuletee hali na mambo ya kutatizika sana. Basi sikia, wewe unaambiwa ujiepushe na njia ya waovu, upite mbali na ile njia, usikaribie. Na baba akaendelea kusema, igeukie mbali, ukaende zako. Baba nataka kusema namna gani? Ukiona waovu wale, hata kama ulikuwa unatembea ile njia, geuka na urudi katika njia ambayo itakuwa na usalama. Usikubali kukaribiana na wabaya. Njia zao ni mitego, njia zao ni hatari, na utaangamizwa na njia zao. Akaambiwa na baba, igeukie mbali. Ukiona mtu mbaya kwa bali, usimkaribie. Geuka kwa mbali, umuondoke haraka. Usiseme najua tu, namfahamu vizuri. Haufahamu moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu umejaa wasili. Anaweza kujifanya rafiki leo, kesho akuangamize. Hata wale ambao wanawaangamiza wengine walianza kama marafiki. Nataka nikwambie, unaambiwa una ushauri wa baba, igeukie mbali ile njia, usikaribie, usiwakaribie waovu wale. Wanajia zao na watakuharibu. Na hapa nataka niseme, tumeona watoto ambao wamekosa baraka ya wazazi wao. Sio sababu wazazi wao hawapendi, ila walichagua njia ya wabaya na waovu, na wakajiletea laana katika maisha yao. Kwa nini ujiletee laana? Kwa nini ujiletee maisha ya shida na taabu? Na ushauri uko, sikia vizuri. Kama ulikuwa katika kundi ambalo ni haramu, kuanzia sasa lihame lile kundi. Geuka kwa mbali na utembee njia ya haki, sababu lile kundi haramu litaangamizwa pamoja nawe. Wakati wa kuangamizwa kwa kundi haramu, na wewe usije ukasema nitaponea, hata wewe utaharibiwa na kwa pamoja na kundi lile. Nataka niseme, mtoto yoyote nitegea popote ulipo, wote ambao mnanitegea, wa mama, wasichana, wazee mnao nitegea, njia za wabaya ni hatari, njia za waovu ni hatari. Watu wengi sana, kuna watu wako korokoroni na wamefungwa miaka. Sababu gani? Walijiunga na wabaya na wakadhania njia ile wataiweza. Basi siku ya leo wako gerezani, wamefungwa pengine hata kwa hati ambazo hawakushiriki, lakini wamefungwa sababu walishirikiana na wabaya, wakashirikiana na waovu. Kwa hivyo wakati mabaya ilipoangukia wabaya wale, hata wao waliokuwa wazuri wakanaswa na mtego ule. Leo hii kuna watu wako mahospitalini sababu walijiingiza katika njia za wabaya, njia za waovu, basi wakaingia na wakapatwa na magonjwa mabaya. Siku ya leo nataka nikwambie, ukitembelea njia ya wabaya, mambo mabaya itakupata. Utapatwa na magonjwa mabaya, utapatwa na huzuni, utapatwa na maisha ya kubabaika, utapatwa na maisha ya kuyumbayumba, utapatwa na mambo ambayo ni ya kukuchanganya kila wakati. Na kwa hivyo baba mzuri akaandaa mtoto wake, akamwambia, mtoto wangu, akamwambia jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali, ukaende zako. Mwisho baba anamwambia mtoto wake, basi uhame njia zile na ukaende zako, ukatembee katika njia na mafundisho ambayo nimekufundisha, na hiyo njia itakufikisha mahali pazuri. Ila utakapoiacha njia ile na ujiunge na njia za waovu na wabaya, basi hata kama nilikuwa nimekupatia ushauri, sitakuponya na ushauri ule, utajiangamiza
giza na njia za waovu na njia za wabaya wale. Kwa hivyo akaambiwa na babake, chagua njia yako na njia ni njia ya hekima, ni njia ya ufahamu, ili uweze kujipatia maisha marefu na miaka mingi ya kuishi. Na kwa hivyo siku ya leo nataka nikome pale, lakini nitarudi baadaye niweze kukuendelesha katika vipindi ambavyo vitafuata. Nataka nikupe ushauri, usiseme Mungu hakukujalia mtu akukufundisha, Mungu hakukujalia mazuri katika dunia hii. Basi muda na wakati ndio huu katika Matalo TV uweze kufundishika vizuri, uweze kupata ufahamu, uweze kupata hekima jinsi ya kuweza kuishi maisha haya. Basi nawatakia kila laheri na Mungu aweke salama hadi tuonane kwa kipindi kingine. Na basi endelea kugawa video hizo na wengine, usiwe mchoyo hata kama maneno mengine inakuuma sana, sababu ukiingia njia za waovu lazima utahesabu hasara, ukiingia njia za wabaya lazima utakerwa na maneno kama haya, sababu unaona aibu yako, unaona uchi wako. Lakini usijali kuona uchi, jali kupona. Usijali kuona matatizo mengi ambayo umejiletea, aha, anza kufurahia sababu unapona na unaweza kurekebishwa. Na ukitamani vizuri, kuendelea vizuri, utaendelea kurekebishika vizuri na utakuwa mtu wa maana na mtu akutamaniwa na mtu akutegemewa. Basi usife moyo popote ulipo, Mungu anakujali, na ndiposa amekuletea sauti hii ili nena na maisha yako. Moyo wako usifanye mgumu, na mwisho kupata kulainisha maisha yako ni kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Basi tuingie upande ule mwingine wa studio ili tujipatie wimbo huu, kisha baadaye tuagane kwa njia iliyo nzuri, na naamini ya kwamba Mungu ameendelea kukufaidi, Mungu ameendelea kukilimia mazuri katika maisha yako. Basi tuingie upande ule mwingine wa studio tujipatie wimbo kama huu.